kuhamasisha. Mimi nimepata ujumbe vile mnahangaika, vile mnateseka, vile mnashurutishwa, vile maisha yenu yaenda kwa shida, na mimi siwezi kubali. Thank you.
kiti. Wakati ukifika. Sindio? Utawambia wacha kutuzia woga. Mimi nasema. Na mimi nafurahi sana. Nafurahi sana. Huyu kijana wewe. Wao amekataa hiyo maneno. Turudi mashinani. Watu ya jenero siku baba. Si watu ya mrao huku baba. Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe wa chama na mimi. Bona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi. Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua? Hiyo siku mlikuwa mnaandaishwa. Wakitoa taarifa yao. Bona hawakusema watu ya Marigiti wasinyanyaswe. Mimi nataka niseme namna hii. Ili Kenya ni yetu. Na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi walichaguana. Na miaka tano ikisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi. Sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga rangi ya shamba bwana ina kwa hoteli, kuja hapo Marigiti mwambie hivi. Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu. Na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msijaribu. Msijaribu. Mtu siambie sisi ya kwamba sisi ni bure. Tuheshimiwe. Na watu wanataka waheshimiwe na kiongozi wao waheshimiwe. Na mimi niambie wale watu wanatukana Rigathi Gachagua. Si Rigathi Gachagua wanatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Na hatimu wanu wa itu. Mimi nitaona na mwanacho wa itu kwa kwaho. Oyo dana jiku wa ya pesha. Araruga nile na kihoto. Uwa kwa mnjitrela. Atongoria kuhamira na chiao na arema kwenye roleri. Kati huo. Na niseme, hapa Nairobi, tutajipanga. Tutajipanga. Hakuna siku ingine, tutabeana kula bila mpango. Sibiro, hapa Nairobi, mimi nitamwambia vile tutakaa. Nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mchumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa leo tumeongea. Wakuje. Lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka support hawa watu achunge mambo yao. Ile mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono achunge maslahi yao. Achunge sana. Na waongeleshe kwa heshima. Na asiwatishe. Si ndio? Ni kwa nini tu? Tuwe hapo. Yale ya mmoja tu yapo tu yapo. Sasa la BMCA. Wacha nipatie MCA wa hapa aseme jambo. Alizembu. Bwana asifiwe. Hapa ni kitu mbele. Sisi tunakushukuru sana our deputy president. Maana umechukua nafasi yako. Na shida yetu hapa CBD. Si shida yetu ni mingi sana na tumekuonyesha na tutaendelea kutembeza kuona vile ambavyo watu wa CBD wanaendelea kuumia. Bwana Deputy President, tuko na vijana wengi ambao hawana kazi. Wako wengi sana. Nimesema ukishikana na serikali yako. Hao vijana kuna spendi nyingi sana, tunataka
wapate mahali ya kufanyia kazi. Hawa ni watu ambao wanajitambua.